Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Paza sauti, sauti ina maana. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Kuna sauti ya wapiga debe walikuwa wameenda college moja. Mia sauti ina umuhimu. Hata ukifukuza mwizi amekuibia smartphone, wewe simwambia wewe mwizi nirudishie basi smartphone yangu, atakuwa mwizi shemeji yako. Lazima upaze sauti. Hiyo sauti muhimu. Nichukue nafasi bila kupoteza muda, maana kila jambo kwa kiasi. Katika matunda 9 Roho Mtakatifu Galatia 5:22 tunda la mwisho kiasi. Watu wengine ukimwambia fungua kipindi tuimbe, anaombea mpaka vita vya Ukraine. Ukiombea ugali anaombea na vimbunga na mvua. Ngoja nifanye kwa kiasi. Naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Najiita bilionea kwa sababu sio mpaka fedha, hata afya ni utajiri. Nimeandika Mithali sura 22 mstari wa 4, kumcha Bwana ni utajiri. Unaweza kuwa tajiri una Mungu, mambo yanaenda mabaya. Hiyo ni siku nafasi pia kumtambulisha mke wangu Dr. Rose. Kimuita kama unaimba noti Dr. Rose. Tunaitana kwa mwembwe, nimemwambia mke wako akiitwa Maria usimuite Maria hiyo kijini, mwite Marie. Ah. Mume wako anaitwa Joseph, ni Joseph, mwite Joseph. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu. Dr. Rose naomba ukae. Nimshukuru Mungu kwa kuonana tena. Nilikuwa Ngorongoro. Waliniita kwenye kreta ile watu wa Ngorongoro, lakini nikawa waliponipigia simu mkuu wa shule hii na mkurugenzi. Nikasema kwa sababu ya upendo wa Kristo na mchungaji ninarudi. Nimetoka jana Ngorongoro, nimeendesha gari na meneja wangu, tumeingia chioni. Leo asubuhi nimeweka alama, maana nisingeamka na uzee huu, raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Kwa hiyo nikaona nije huku, napenda kweli, nakupenda sana huku. Ningekuwa karibu ningekuwa nakuja kila Jumapili sana. Umri huu siwezi kukupamba, na kupamba kwa ajili ya nini? Umri wa kupamba watu umeshaisha. Umri unasema kweli. Kuna tabia za umri, hata ndoa hakuna ugomvi, kuna tabia za umri. Miaka 10, miaka 0 mpaka 10 tangu mmeoana mnanuna, kuna mashindano ya kununa. Miaka 40 mwanamume anaachwa sebleni kama gaidi. Umebaki unanuna tu. Watoto wanakupa majina huyo kitasa, huyo mkangafu na mama yao. Umepachukua majina wala huyajui mengine. Kwa hiyo umri huu siwezi kukupamba. Mimi ni mchungaji mstaafu kwa hiari wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kinondoni au Kaskazini, ushirika wa Wazo hili. Niliacha mwenyewe kazi ya kanisa umri ulipokwenda. Wakaniambia kwa nini umeacha bado miaka 5? Nikasema kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Inatosha. Na mchungaji mzee anasinzia madhabahuni kama kuku wa kisasa wa mazingaumbwe wa nini? Hayo sasa hivi nafanya huduma za vijana wa dawa za kulevya. Jumana nimekuja. Ukiona nambeba yule, moyoni mwangu mna maumivu makubwa. Nikiona hivi nalia machozi. Kama tumetunza watoto wa namna, mimi nimetunza watoto wengi. Mmoja form 1 amesoma shule yake, form 2 shule. Anafukuzwa tu. Nimetunza watoto wengi mpaka mateja anaishi nao nyumbani. Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya wameniruhusu nimesajili taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Ukiwa umesoma una degree moja au mbili, huna kazi na kushangaa. Hakuna ajira, kazi zipo. Tanzania kiwanda changu mimi mdomo, sitengeneze nondo wala tofali. Domo langu ndio kiwanda. Nimeruhusiwa kutengeneza vitabu hivi, tuna mtu akisaidia kuprint tunagawa bure. Vitabu hivi. Lakini pia juzi nimetoka Dodoma. Kutoka Dodoma ndio nikaenda Arusha mpaka Loliondo huko Ngorongoro. Hii taasisi ya changamoto ya afya ya akili, hii nimesajili tayari. Lakini mimi mlezi watoto wadogo wanaotelekezwa wanatupwa, real life ministry, mimi mlezi kule Buza. Mimi mlezi wa Nanasifu Orphanage Center, wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Mimi mlezi wa Testimony College kule Madale, wanasoma ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na unesi. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria, tunapandisha watu mahakamani wanaonyang'anya wajane mali zao wakapambane na mahakama. Mimi mlezi wa taasisi ya wazee Tanzania. Mimi mlezi wa taasisi ya manesi, madaktari na mfamasia. Sijui hata kidonge kimoja kimlezi wa mimi. Mimi mlezi wa mgahawa unaitwa ugali jelo mboga kwenu wa mateja. Ndio mlezi wa. Mimi najenga soba au sikibaa. Mlezi wa taasisi ya visiwi na mabubu kule Kiroro Iringa. Lakini mlezi wa The Grove School Iringa. Mlezi wa Matsapa English Medium. Lakini sasa hivi nitateuliwa kuwa rais kwa mawakili wa bodaboda na bajaji. Sijui hata sheria moja. Nafuatwa nyumbani. Kwa hiyo wewe usiwe na jina moja duniani. Unaitwa Joseph Hiloilo. Hata nyawa na majina mawili, paka shume, paka mwizi, kufa na jina lingine. Mimi kule kwetu naitwa rais wa mtaa kifa house. Rais wa mateja. Amen.
Niseme maneno machache wapendwa. Yaani nimebarikiwa kweli mgeni rasmi ndugu yangu nimefurahi kweli. Tunatamani hapa tuendelee. Mkuu wa shule nimebarikiwa sana. Ndugu yetu wa mambo ya elimu nimebarikiwa sana. Mkurugenzi wa shule nimebarikiwa mno. Walimu. Hawa walimu leo tufanye jambo. Tusiwaache hivi hivi. Sasa daladala na nauli mke na mahari, simu na vocha. Shule na ada, kanisa na sadaka. Lazima tufanye jambo kwa ajili ya watu hawa. Nina neno nasoma kwenye Mithali muda mfupi. Ukiona naendelea MC ni stop. Pango hakuna jambo jipya. Alikuwepo yapo atakuwepo. Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Hakuna jambo jipya. Alikuwepo yapo yatakuwepo. Na mimi siishi jana naishi leo. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Kuna watu wanaishi jana, naishi leo. Ndio maana watu wa mitumba wana akili. Nguo hata za jana wasikia za leo leo, mali mpya. Za leo leo. Za leo jana niliziona za leo leo. Kesho za leo. Mwezi mzima za leo leo. Za leo leo. Wewe ishi leo, usiishi jana. Amen. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ufupi maonyesho, urefu umbaji. Mbamba fahari unene kupenda. Nisome Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Dunia hii ina ushawishi mkubwa, kama alivyosema mtu wa elimu, kuna ushoga. Mimi naishi na mashoga. Hata hapa nikipiga simu, mfuko wa rais wa kujitegemea ulinikopesha mimi, wakafungulia akaunti mashoga, madada poa na mateja. Nilikuwa Dodoma juzi, nikaandaa kwaya ya mateja, nikawapandisha kwenye ukumbi fulani, nikaimba nao. Lelelelelelele, tafiki kama kichawi. Mtu mwingine wananiona kama mimi, nikiona hivi watoto nalia machozi. Dunia imebadilika sana. Walimu mnaishi na watoto, Mungu atukuzwe sana. Yaani wazazi, mara moja kwa mwaka tukija huko tuje na pongezi kwa ajili ya walimu hawa. Hakuna kazi ngumu kama hii, tabu kubwa kwenye maisha. Watoto wa leo wanapita kwenye changamoto nyingi. Yaani walimu ninyi wa vyuo na mahali popote, Mungu atukuzwe kwa ajili yenu. Tulienda mahali na mke wangu, tulikuta mashoga 100 wasomi wenye PhD, mashoga wameolewa 100. Muulize huyo alilia kutwa nzima pale. Wakampa 365,000 akalilia kwao nje. Wana hela 100, wamepanga hoteli na lipa 100,000 kila mmoja, 100. Yule bosi wao, katibu wao, ana PhD, ameolewa. Anapewa mshahara na Wamarekani take home milioni 4. Ameandika mradi wa milioni 400. Akalia mke wangu, akampa hiyo hela, alafu mimi akanipa 565,000, wakamwaga milioni 50 mezani wanagawana. Nimeishi na teja pale kwao, wamemkataa soba au wamemkataa. Nimeishi naye nyumbani miezi 9. Aliondoka akiwa mzima mzuri kabisa. Kila wakati naitoa vijana wa dawa za kulevya. Ni mateso, ni mateso, ni mateso. Lakini kwa ajili ya nini? Maisha ya ushawishi. Una tabia za umri, umri huo. Umri huwa kwangu hapa mimi, hata shetani anitaki. Nikitembea kama anacheza step. Shetani anitaki, hata kwa CV yake amenifuta. Nitampiga nani roba? Lakini umri huu, mimi napanda mahakamani. Sasa hivi nina kesi mahakamani. Kuna mateso makubwa, naenda polisi. Wakati mwingine wamenikamata, wakanisoka polisi. Nikamwambia askari, mimi kama nabadilisha chumba kwangu hakuna jambo jipya. Nikaingia kule, mateja wakanivunia mashati yao, wakanifungia mto, nikalala. Nikawahamasisha kuimba, polisi wakawanafuja, wakanitoa wenyewe. Toeni hatumtaki, mtoe, toe, wakanitoa huyo. Maana hapaeleweki polisi. Nyimbo kwenye ndani kule, piga milango wenyewe, wakanitoa. Lakini umri huu kuna ushawishi. Walimu watawafundisha, wazazi watawafundisha, lakini dunia ina ushawishi, hasa ushoga na madawa ya kulevya. Wamerudishwa watoto kutoka nje. Nimewapokea wengine wamejishuti, wamekufa. Wale wa kusnifu, wa cocktail, wa kujishuti, wamekufa. Wasomi wanasomea udaktari India, mwaka wa 4, wa 5 unga. Inasikitisha, inaumiza. Wanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe, kushawishiwa kupo. Mtu mmoja alisema huwezi kumzuia kunguru kukudondoshia kinyesi, lakini huwezi kumruhusu ajenge kiota kichwani kwako. Ushawishi duniani upo, na watoto wale wote handsome. Hujui mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi. Wanakula sausage, pizza. Sisi ndio tulikuwa wabaya kuanzia mwaka 70 kushuka chini, sura kama umelamba ndimu. Hata kwenye basi mtu hataki kupokea kitoto kama kinalia, kumbe ndio kama kinacheka kama kinalia. Unacho hicho kwenye basi, mama akupokee nani? Kitoto akieleweki. Usione kimweke cha maandamano, shida hizi. Mimi mrefu ndio maana nina kitambi. Ungesogeza hapa bonge la jitu. Hii ni shida. Wewe jikubali ulivyo wanangu.
Karibu ningeria machozi, ndio maana nikambeba yule mtu. Furaha yangu ikizidi nafanya lolote linalomtukuza Mungu huyu. Amen. Ndio maana mchungaji akaniunga mkono, ubarikiwe mchungaji. Kushawishiwa kupo duniani. Huwezi kuzuia watu wasikushawishi. Lakini kuamua kuko mikononi mwako. Na Mungu ametuumba, amewekeza mambo manne. La kwanza, roho wa Mungu. Pende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Hakuna dhambi unataka kufanya roho Mungu asipige kengele, haipo. Ya pili, akili. Akili ya mwanadamu ingewekezwa kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Akili ya mwanadamu imewekezwa kwenye mgogoro. Saa zote vikao vya usuluhishi ukikaa hivi unasema hivi ndio nini? Ndio amefaa hivi. Yaani akili yako imewekezwa kwenye hivi. Niondoke hapa shule, siondoke. Unamuuliza nani? Kwa mwanamume namuelewa, simuelewi. Unatengeneza mgogoro binafsi, mwisho utaanza kulia. Ndio maana conductor daladala akikuona nje anakuita majina yote, professor, manager, afsa, bosi. Ukikanyaga ngazi wewe mzee mfupi sogea. Anakutengenezea mgogoro binafsi hiyo. Kwa hiyo akili yetu ingewekezwa kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Hata mambo ya ibada, ukikosa akili, ukikosa elimu, utaendeshwa. Utanyweshwa mafuta mpaka uharishe. Mafuta ndio roho. Utauziwa dola la upako, lakini huna akili. Ndio maana Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Akili. Yesu aliwaambia wale waliomua, baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawana ufahamu. Ndio maana mliandika kauli mbiu yenu, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, heri mtu anaye hekima, heri mtu apatao ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, najua thamani ya madini. Wazee wetu walikuwa hawana ufahamu, waliona madini kama mawe. Walipokuja wasungu wenye ufahamu yakapanda thamani. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Ikiwa mtoto wetu amefundishwa na mwalimu mwenye degree moja, wewe lazima uwe na degree mbili. Amen. Ndio maana Mkristo akiwa na nyumba moja sio kibiblia. Mkristo anatakiwa kuwa na nyumba mbili na kuendelea. Anaandika kwenye Zaburi ya 122 mstari wa 6 na 8, na kufanikiwa katika majumba yako. Mwenye nyumba moja ni Kobe. Amezaliwa na nyumba, anakufa na nyumba. Kwa hiyo lazima umzidi mkufunzi wako. Amen. Usonge mbele. Mwenye dhambi wakikushawishi, mwanangu, wewe kataa. Una nguvu ya kukataa. Mungu amewekeza mambo manne kwa mwanadamu. La kwanza roho, la pili akili, la tatu ari. Fanya jambo kwa ari, sio unafanya mambo kwa ulegevu. Na la mwisho nguvu. Unayo nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili. Nikuombee nguvu ya kiroho mwanangu, nikuombee nguvu ya kimwili, nikuombee roho ya kukataa, ya kustawi. Lakini mambo matatu muhimu: Mungu, kazi, shule. Hao mliosema wanafunzi wanakataa kazi yao, hata wasome ukiwa legelege. Na ndio shida, kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Ukiona watoto walio mashavu yao kutafuna bigiji sio kupuliza moto. Hata kumuliza moto hawezi, mashavu yamekufa kabisa. Sisi mashavu yetu kupuliza moto. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege, kila kitu dada. Dada. Hasa hao wakioana mgambo na dada hawaishi. Sisi watoto wa mgambo unapewa hela shule mpaka unashikwa sikio, poteza uone. Ukija huko na kukumizwa na teke, unamtazama nani? Kizazi cha leo kinapokewa begi dada. Da, waoane mgambo na dada huyo. Muulize jani yako, wewe dada au mgambo? Jamani, Mungu awabariki wapendwa. Wenye dhambi wakikushawishi, wewe kataa.